Nataka kumaliza. Mnajua kwa mezani kinya. Mama ni kinya. Kiongozi. Yaani unaona adui wako una senior most wow. E kama Wafilisti walitegemea Goliath. Goliath akienda wamejua mambo yuko sawa. Kwa hivyo nataka tutakazia wachawi wa hapa. Yule mchawi ambaye mnategemea hapa. Leo mimi nataka nikimbie kwake. Katika ulimwengu wa kiroho. Wale watu ambao mko na majini hapa. Mtu mwenye leta hiyo majini. Akaanza kugaba kwa wengine. Huyo ndio mimi mtu nataka. Huyo mtu nataka. Wewe. Mtu mwenye aliada shakaona kwa makenzi. Akaja akachukua wengine. Akapeleka huko. Huyo ndio mimi nataka. Huyo. Uyo. Baba inasema. Daudi kamwambia Goliath, "Poja. Unapokuja pale, wewe unakuja na silaha hizi. Na hizi ni silaha ambazo ziliundwa na wanadamu. Lakini mimi ninamtegemea Mungu. Mimi ninajua Mungu. Mimi ninakuja katika jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu." Nikamaliza Goliati. Angalia watu wenye walitegemea Goliati, walipoona Goliati amekufa, walitoroka. Yes. Hapo nimesema na target viongozi. Wa Illuminati. Wenye walileta hapa. Wako. Wewe angalia mimi nisubiri wewe. Na hiyo uchinga yenye unachukua damu ya watu. Wewe. Naona wewe anaangalia macho. Wewe. Ninakuonya. Wa mama ambao umetoa sadaka. Ukome leo. Na usipokoma. Leo hautalala. Kwani ubini kule sikio. Kabilisho makunajua ni maneno. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa ametoa wazee. Yeye alikuwa anatoa tu wazee. Anatoa wazee sadaka. Unaona mzee nguvu zinakuishia. Unaona mzee kuzunguzungu. Wazee kidogo na shika breast ni mzee amekufa. Kumbe ni damu mama anatoa wazee sadaka. Na tukaingia katika mkutano wa injilisti. Tukiwa ndani ya mkutano, nikasimama nikasema, kama kuna mtu hapa anatoa wengine sadaka, ninaomba Roho wa Mungu amfuate. Itakapofika usiku, asilale, aangaike, kumbe muume. Wasema hakuna magonjwa mpaka wakati karuti. Kwa hili kanisa hakuja kusema ni mimi pasa ambaye nilikuwa natoa wazee sadaka, na Mungu atusema hakuna mwingine wa kupinga. Na imani ilifanyika hivyo, huyo mama alifunguka na kupata dawa mpaka wakati alikuja akasema ni mimi ndio nilikuwa natoa wazee sadaka. Nilitoa mzee fulani, nikatoa mzee fulani. Tena utapata wote na utakufa. Hata mkimbize wapi? Kuna watoto wetu wako huko. Wataleta habari yao. Na mwachia Roho wa Mungu apigane na yeye. Na kama kuna mtu hapa ulitolewa sadaka, unasumbuka, Roho wa Bwana akutembelee. Roho wa Bwana akuonekane. Magonjwa mengine ni misukumo. Umezunguka daktari anakupima aone magonjwa, hiyo ni misukumo. Na mimi nataka nikwambie, kama daktari achapona, Mungu anaona. Hiyo ugonjwa yako kama imefichika kwa macho ya daktari, kwa Mungu inaonekana. Na furaha yangu ni hii, hakuna aina ya magonjwa ambayo inamshinda Mungu. Oh, Mungu ako na mpango mzuri. Ni orukuzi uwaye mtwiki na nafaya ya kuhonya. Mama aota kufa. Kwa sababu Mungu ako na mpango mzuri na maisha. Sema
amen. Sema amen. Sema amen. Wapenda niwaambie ninapomaliza. Ukitaka kupata kibali kwa maadili wako, you just depend on God alone. Wewe mtegemee Mungu peke yake. And take care of your heart. Unapolinda moyo wako, Mungu anakuinua. Adui wako anapokukosea, wewe msamehe. Unapomsamehe, Mungu anakuinua. Adui wako anapokukosea, nataka nikwambie kwamba wewe vumilia. Because God has a good plan for to you, my dear brother. Sema amen. Sema amen. Wow. Nataka niombe na nyinyi wa madamu. Watu wa Mungu hatutakufa ifokishindwe, hatutakufa tutimize ndoto zetu na wadini, hatutakufa ifokishindwe, hatutakufa tutimize ndoto zetu, wachungaji hatutakufa ifokishindwe, hatutakufa tutimize ndoto zetu, jamii ya ano hamutakufa hivyo kishindwe, hatutakufa mutimize ndoto zenu. Nilikuwa nimezanga wachungaji na mahubiri kwa hii boma, yani amuone huyu mchungaji anataka maji. Nimezungumza hivyo kwa sababu tayari naona mahali. Yaani nilivumilia kwa sababu ya maandiko. Nikavumilia. Mungu amenikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia kwa sababu Mungu anakupangia mambo mazuri. Mazuri hata kama leo watakudharau. Hata kama leo hauna kitu. Kesho. Kesho yako. Oh, kesho yako. Kesho yako. Hiyo boma inabadilika. Kesho yako. Unajenga kwa hiyo boma. Kesho yako. Unanunua gari. Kesho yako. Watoto wanasoma. Wanaenda university. Kesho yako. Kuna mainjinia kwa hiyo boma. Sema amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kumitumia kwa sababu Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Owasia, Mungu wako na mpango mzuri. Mtu hapa ameanza kusema pasta ameenda sana. Na neno itaendelea. Asa mrubi, endelea kuhubi. Owasia, endelea kuhubi. Wale wachungaji ambao mmetoka na Nairobi, continue to preach the gospel. Endelea kuhubi neno. Tuseme amen. Tuseme amen. Si Mungu awabariki. Si Mungu awabariki. Leo maadui yenu watawaona watakimbia. Leo maadui yenu watawaona watatoroka. Leo maadui wako watakapokuona wataona umebadilika. Wataona umebadilika. Hata kwa kutembea umebadilika. Hata shepu leo utabadilika. Hakuna chakota. Leo unabadilika. Hata kadayati unabadilika. Hata yatu hautatembelea hapa. Mungu anakuinua. Ni wangu mingine. Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo upate kibali kwa maadui wako. Inua mkono wako juu. Nataka niombe na wewe. Haleluya. Haleluya. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nimeitaji Mwokozi
aweka ami daima. Nataka mikono yake kwenye isu unduka sana wela ofra wanisi wela ania ngozete wela sitanu nuhunika tena yemufa teka Mani mei kati moko zisinai imani ni lewe ha atani fufusha moyo wengine hawawezi lewe ha ofra koni sina lewe ha anilia Kwa kusoyesu ni kwa na mkozi wetu. Amen. Sali.